Jenhui. Jenhui. Asanteni. Tumekuja kwa msiba. Manake nyinyi mnaathirika. Ndio sababu mimi nimesema nitafika nione na macho yangu. Na kwanza nataka kusema pole sana. Pole sana kwa yale ambayo yalifanyika hapa. Nimeingia pale ndani. Na nimeona na macho yangu. Kitu kama hii hatakikani ifanyike hapa. Mimi kwa masomo mimi ni engineer. Na kazi ambayo nimefanya kwa muda mrefu zaidi ni mambo ya gesi. It is LPG, liquefied petroleum gas. Hii ni mafuta ambayo inatoka inatengenezwa, yani gesi inatengenezwa kutoka kwa petroli. Hii gesi inakuwa na pressure mingi zaidi. Mimi natengeneza mitungi ya kuweka ndani hiyo gas ndani yake. Iko kitu inaitwa specifications ambayo imewekwa kutengeneza mitungi. Na vile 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 wewe unaweza kutumia hiyo gesi. Haitakikani hii gesi iwekwe mahali karibu na pale watu wanaishi. Ukienda kwenye madepot ya makampuni ya mafuta ya Shell zamani, Ajib zamani, the Total, Caltex, Esso, kwenda kule Mogadishu road pale. Kila mahali ambayo unaona iko pale kwa petroli pale, na pale ya kuweka gasi inawekwa kando. Tena mbali sana. Tena mahali ambayo iko wazi, yani open airspace. Pale ambayo gasi hata ikivuja, gasi inaenda kwa hewa juu. Atakeni wewe mahali ambayo kuna ukuta pale, ukuta hapa na mna hii. Alafu matraks wanaingia pale ndani, bila bila majenga wamebeba gas huku ndani. Hii ni kuhatarisha maisha ya watu ambayo wanaishi hapa hii yote ni wii yote. Ni hatari sana, mwanake hii ni bombu. Moto ikianza na mna hiyo, kwanza inabeba hiyo gasi kwenye upepo, na inafuata hiyo gasi. Hiyo gasi sasa kule inaanza kuwaka na moto inarusha namna hii. Sasa ile na ile masilinda ndogo ndogo zinatoka kama mabombu. Kimbia pale namna hii. Hii ni hatari sana. Hii ni kusema jamaa yenyewe alipanga maafa ya watu hapa. Kitendo kama hichi mpaka ilaniwe vikali. Kuna viungo vya serikali ambao vimepewa jukumu ya kuhakikisha kwamba maisha ya binadamu imeangaliwa. Kuna viungo katika serikali. Bali inaitwa Factory Inspectorate Department ya serikali. Ingine ni EPRA. Ambayo vile vile wana jukumu ya kufanya. Watu wengi wamelala kwa kazi. Wamelala kazini. Wanangorota ni wananchi wako kwa hatari. Kwa hiyo wote natakana wachukuliwe hatua vikali. Kama ingekuwa ni serikali ya Azimio, mambo ingekuwa tofauti sana. Lakini hii ni sababu ya uzembe wa serikali ya Kenya Kwanza. Wameshindwa na kazi. Manake hapo wakati inatakana hatua ingekuwa tayari ishachukuliwa. Wanaambia wanafanya uchunguzi. Hii uchunguzi haitaki chukue zaidi ya masaa 48. Tayari unajua makosa yuko wapi. Nani na nani na nani. Mimi nilisikia ati jamaa anaenda kwa polisi. Ati yeye amesurrender. Jamaa angekuwa ameshikwa kitambo mbeleni huko. Na atoe chukuliwe. Mimi najua ya kwamba huyu jamaa atatoa pesa tu. Watu wamekufa. Watu wamekufa. Hiyo maisha hao jamaa ni kama maisha ya ng'ombe tu. Ni kitu ya kusikitisha sana. Yale ambayo wanasema yote ni maneno matupu tu. Ati mwana Gachagua amekuja hapa. Anasema ni tunasema tunataka kila jamii hapa ipewe ridhaa ya shilingi milioni 1,500 shilingi laki tano. 1,500 kila jamii. Hiyo nitawezesha hao watu
kwenda kuanza maisha mapya. 500,000 for each and every family. Na hiyo sio kitu kubwa sana. Hiyo itasaidia. Mimi naambia Bwana Ruto, wewe mwenyewe ni rais, angalia hii maneno, hakikisha kwamba kila jamii hapa imepata shilingi 1,500. Alafu hawa jamaa, kwa sababu manyumba zao zimechomeka, zile affordable houses ambazo ziko tayari wapelekwe pale. Umeona vizuri? Umeona vizuri? Angepa naunga mkono niani mkono hapa. Asanteni sana.